Hi everyone, welcome back tena katika channel yetu. Kama mara kwa kwanza kuingia hapa, please na kuomba search ku subscribe, like, comment na share kwa marafiki na upenzi kufaidika. Leo tunaenda kwa my sister. Alikuwa amenunua jiko jipya, so yeah, ni my sister, ni mwanafunzi wangu wa keki, kwa sasa alikuwa amenunua jiko jipya. Akaniomba niende nikamtestie, litakapokaa sawa pia naanze kubake keki zake. Okay, kama unavyoona hapo sasa niko njiani na nimeshashuka kwenye heist. Nimechukua tena toyo kuelekea nyumbani kwake, maana kuna kaumbali kidogo mpaka kufika. Okay, kama unavyoona hapo sasa nimefika nyumbani na jiko lake liko kama hivyo. Kama unavyoona hapo kuna hiko hand mix ambacho kilitakiwa kizunguke kama hivyo wakati kinakoroga, lakini sasa sijui ni kulikosekana kuna waya ambao unakaa chini, kwa ikabidi tu nitoe kwa sababu ina kama kuchosha tu mtu, kwa hiyo nikabidi nitoe nianze kushika tu hand mix yangu na kuanza kukoroga. Hapo natengeneza cake sasa. Hapa tayarisha bata pamoja na sukari. Sasa hapo huku kikitu inaendelea kukorogeka tu vizuri, nitaanza sasa kwa kupreheat oven letu. Kama unavyoona hapo sasa nita preheat kwa moto wa 180 kwa dakika 10. Sasa hapa kwenye kitufe cha ku moto wa juu na chini, kuna moto wa juu na chini pamoja na feni ambayo unaiona hii hapo katikati inazunguka ukiwasha. Sasa sikujua ina maana gani hii feni. Kwa hiyo ya mimi sikutumia. Nikabidi nizime niweke moto wa juu na chini plain, afu nikaeka 180 moto kwa dakika 10 tu, nita preheat oven letu na litakuwa liko tayari. Umeona? Okay. Huku mchanganyiko wetu wa keki umeshamalizika, nimeshaweka mayai, nimeshaweka flavor, nimeshaweka unga, baking powder. Kwa hiyo sasa kinachofuata hapo ni kuweka tu kwenye tin. Nimetumia tin ya inchi 6 pamoja na inchi 4, ni visufuria hivyo. Nimevipakia mafuta ama siagi pamoja na unga, afu nikaweka mchanganyiko wangu. Nitaanza kugonga gonga hivyo ili kuondoa vishimo vya hewa. Nitatoa vile vichuma nilivisahau kuvitoa, na oven letu liko tayari, lishajipreheat tu vizuri na liko tayari. Kwa sasa hapo ni wakati wa kuweka mchanganyiko wetu wa keki katika oven letu. Kwa sasa hili oven, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kutumia hii kampuni, ya ni kampuni ya Von. Okay, unavyoona hapo sasa nitaanza kwa kuseti moto. Nitaeka moto wa juu na chini vile vile, kwa hapo nikawa namwelekeza kwamba awe anaweka moto wa juu na chini, ahakikishe kitufe cha kuweka moto wa juu na chini, hiyo sehemu ya juu na chini moto pamoja na feni tutakuja kufanyia majaribio siku nyingine. Kwa hiyo tutaeka moto wa 170 kwa dakika 45 kwanza, lakini nilibake dakika 45 alafu tena nikaja nikaongeza dakika 20 kwenye kubeka. Niliongeza dakika 20, zile dakika 10 zilizobaki za mwisho nikaeka moto wa 180. Kwa keki zangu zilipanda taratibu tu vizuri kama hivyo, hasikuwa na kichugu chochote, yani kilikuwa na kama volcano kupasuka, ile kama volcano haikuwa nayo kabisa. Kama unafina hapo keki zinapanda tu vizuri. And tukawa tunaandaa chakula cha mchana, tukatengeneza kachumbari, nikaekea mayonnaise. Yeah, napenda sana mayonnaise. Okay, nikaekea mayonnaise. Umeona? Baada hapo keki zetu kama unavyoziona hapo ziko tayari, zimepanda vizuri.
zimeiva vizuri, yani ni laini kama unavyoona hapo, yani inabonyeza keki inadumkia ndani na hapo bado iko kwenye jiko. Keki zingine unaweza kuzikuta zinatoka jikoni ni ngumu. Lakini ya kwetu ni laini, imetoka vizuri, tumeshajulia jiko letu vizuri kabisa, halitotusumbua tena. Yeah. Mwona hapo nilichomeka vikisu ili kuangalia kama imeiva ndani, kakundua tayari imeshaiva. Iko na rangi nzuri kwa kweli. Yaani imetoka na color nzuri. Hapo nimeshapooza tu keki zangu vizuri na nitakata muone keki ni laini sana na imechambuka vizuri. Kama ni mara kwa kwanza kuingia hapo, usahau kusubscribe. Umependa video hii, usahau pia kulike, comment, share kwa marafiki na upiweze kufaidika. Niambie leti recipe gani nzuri ambayo utaipenda na kuenjoy na familia yako. Yes, itakuwa na post video kila siku iendayo kwa Mungu. Tuombeane tu uzima na usahau kubonyeza kengele itakayotokeza pembezoni mwa neno subscribe. Ni follow Instagram at George's Kitchen na keki zetu ama keki yetu iko tayari kama unavyoiona. Asante sana, bye bye.